Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, naitwa Bishop Mgonja wa kanisa la Arusha Praise Center, mahali ambapo tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, na tunamwabudu Mungu. Uwepo wa Mungu unashuka na Mungu anawagusa wengi. Mungu kaa katikati ya sifa za watu wake, akinuliwa vizuri, akiabudiwa, akisifiwa. Tukitambua uwepo wake na nguvu zake, basi nguvu zake hushuka na kunashughulika na mtu na kumvusha katika mahitaji anayopitia. Najua Mungu ana jambo maalum kwa ajili yako, maana wewe ni mtu maalum kwa wakati huu maalum, na hata katika jambo maalum ambalo unapitia, Mungu ana mlango kwa ajili yako. Usikate tamaa. Kumbuka, washindi hawakati tamaa, na wanaokata tamaa kamwe hawatashinda. Karibu Arusha Praise Center kesho saa 2:30 asubuhi, mkabala na hoteli ya Mount Meru, karibu na idara ya maji hapa Sekei. Mungu akubariki sana. Tuonane kesho.